Ewe ambaye umeacha kazi yako leo, ewe umeacha shamba lako leo kwa sababu umemwachia yule aliyekupatia. Yule Mungu umekuja kutafuta hapa. Wacha ukamuone kwa roho na kweli. Wacha maisha yako sasa yalivyokuwa tena. Wacha ukayamuinuliwa. Wacha ukatajike katika ulimwengu kwa yale mema Mungu ambayo anakutenda. Sema amen. Angels Multimedia Services, best and sure.